Naitwa Fikiri Madinda. Tulikuwa Arusha. Tumelala Arusha, kuamka asubuhi nikamfuata hotelini. Wakati namchukua kwanza safari akasema da leo usiku hali yangu ya pressure ilikuwa nzuri, hali ya hewa nadhani sio nzuri. Nikamuuliza kwa hiyo unajisikiaje? Akasema niko vizuri. Nadhani tunaweza tukaendelea na safari. Na akawa yuko vizuri kabisa, hakuonyesha dalili zozote za kuumwa wala kuchoka. Tumekuja akiwa anaongea, tuko kawaida kama tunavyokuwa kawaida, hakukua na tofauti yoyote. Mpaka tumefika Dodoma kutoka Arusha. Tumeondoka saa 5, tumefika saa 10. Kufika ameshuka akasema kesho saa 3 nipitie twende ofisini. Basi kamwomba tukusaidie kuingiza mizigo, akasema hapana, nyenye nendeni tu tuonane kesho. Basi tulipo mwacha hapo ndio ilikuwa kauli yake ya mwisho na sisi. Kwa hiyo hatukuweza tena kuongea. Baada ya muda anapigiwa simu, naambia bwana bosi wako anaumwa, njoo. Kufika ndio nakuta majirani wanaanza kuniambia kwamba alipokuwa ameingia alipata shida kuingia mlangoni, tukamsaidia kuingia. Baada ya kuingia akasema anajisikia vibaya, lakini aliweza kununua mpaka umeme akaweka, akaomba maji, wakasema wanataka kumpeleka hospitali, akawa amekataa, anasema subiri nipumzike kwanza, nitapata nafuu alafu nitawaambia. Basi hakuweza tena pata hiyo nafuu, ndio mauti kwa mkuta. Kwa hiyo mimi nilipofika pale nikuta tayari ameshafariki. Ndio tukaanza jitihada za kwanza kujulisha ofisi na nini, ndio taratibu zingine zikawa zimeendelea. Hakulalamika, alikuwa anaimba na nyimbo kwenye gari na nini na tunazungumza. Hakuwa na tatizo lolote. Zaidi ya yeye tu aliniambia kwamba alikuwa na pressure usiku ndio ilimsumbua. Na hapo akiwa mchana kutwa nzima yuko salama. Tumeishi kama ndugu, kama rafiki. Tofauti na bosi, ni bosi wangu lakini tumeishi naye ndugu kama rafiki.